Umeme Foundation ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali. Lengo kuu la taasisi hii ni kufundisha jamii matumizi sahihi na salama ya umeme, ikiwemo miundombinu yake na pia kushirikiana na serikali katika kuboresha mitaala. Tuna mifano kadhaa ambayo tunaona ni muhimu sana kwa kipindi hiki tupewe nafasi ili kufanya kazi na serikali na jamii kwa ujumla. Kwa mfano, kuna mitaala isiyokidhi viwango. Mifumo ya umeme kama ilivyo mifumo mingine inafuata viwango. Hivi viwango vinakuwepo vya kimataifa na kitaifa. Wakati mwingine viwango vinabadilika, lakini mitaala haibadiliki ili kuendana na hivyo viwango. Kwa mfano, kuanzia mwaka 2004 rangi za nyaya za umeme zilibadilika kwa ngazi ya kidunia na IEC standard, na ngazi ya kitaifa ya TBS ilikuwa mwaka 2012. Hiki ikapelekea kwenye masoko yetu kuna mkanganyiko wa rangi za nyaya za sasa na za zamani. Pamoja na mabadiliko hayo, taasisi za serikali kama TANESCO, sekta ya elimu kuanzia elimu ya msingi, vyuo vya ufundi na vyuo vikuu, bado wanatumia mfumo wa rangi za nyaya za zamani katika utendaji na ufundishaji wa wataalamu wanaotegemewa kwenye sekta ya umeme. Umuhimu wa nyaya kwenye umeme ni kama ilivyo mishipa ya mwili wa binadamu. Lugha pekee ambayo wataalamu wa umeme tunaelewana ni rangi za nyaya. Mkanganyiko ni mkubwa sana na athari zake ni kubwa sana. Na pia kutokana na kwamba mitaala haijabadilishwa ili iendane na viwango, wahitimu hasa wenye tasnia ya umeme hawaendani na soko. Mfano mwingine ni matumizi makubwa ya umeme. Wateja wa umeme kama viwanda, majengo na wengine wengi, kutokana na kukosa elimu juu ya viwango vya umeme, wamekuwa wakilipa gharama kubwa, hivyo bidhaa zinazozalishwa hapa nchini kukosa ushindani sokoni. Bali gharama za uzalishaji zikiwa kubwa, matokeo yake bidhaa zinauzwa kwa bei kubwa. Pia hii imekuwa ikipelekea wadau wengi, zikiwemo taasisi za serikali kama vyanzo vya maji, mahospitali, viwanda na pia taasisi binafsi, wakati mwingine kushindwa kulipia bili na kupelekewa kupatiwa umeme. Pia kuna miundombinu chakavu ya umeme, ya mifumo ya umeme. Watumiaji wengi hawakumbuki kuangalia ubora wa mifumo ya umeme baada ya kujenga miundombinu hiyo. Siku zinapita, miaka inaenda, miundombinu inachoka bila jitihada zote za kufanya uchunguzi na kufanya ukarabati kabla ya athari kubwa zitokanazo na uchakavu wa miundombinu ya umeme kama vile majanga ya moto. Kwa namna moja ama nyingine, tumekuja kuonyesha ushiriki wetu kwa maana kwamba tutakuwa bega kwa bega pamoja na hii foundation kuhakikisha kwamba hii elimu ambayo inatolewa kwenda kuwafikia wananchi huko, pia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linakuwa linashiriki, kwa sababu sisi tunaamini kama hii miundombinu ya umeme itatumika vile inavyopaswa, basi itakuwa ni sehemu ya kudhibiti moto usiweze kutokea, lakini pia ukitokea usiweze kuwa na madhara makubwa zaidi, lakini jamii nzima iwe na uelewa wa kutosha kwamba hii miundombinu ya umeme kama isipotumika ipasavyo, basi tunaenda kuteketeza maisha yetu pamoja na mali zetu. Lakini pia niweze kusema kwamba kamanda mkoa ameahidi kutoa ushirikiano wa kutosha sana kwenye hii foundation. Lakini pia niseme kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linaendelea kutoa huduma zake za kuzima moto kwenye maeneo yote ni nchi nzima, lakini mimi nitaongelea eneo la Kinondoni. Kwa hiyo tuendelee kutoa taarifa za majanga ya moto kupitia namba 114. Namba hii hapa niendelee kuwakumbusha, ni namba ya bure, ni namba ambayo inapatikana masaa 24. Kwa hiyo tuitumie namba hii kuweza kutoa taarifa za majanga ya moto, lakini sio majanga ya moto tu, pia pale ambapo tunahitaji msaada wa maokozi, whether ni ajali ya barabarani, ni jengo limedondoka, ni mtu ametumbukia kwenye kisima. Wakati mwingine hata ukiona ng'ombe kule nyumbani amedumbukia kwenye kisima, hiyo ni kazi ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuweza kwenda kutoa hiyo huduma. Nimefurahishwa kualikwa pia kushiriki kwenye kongamano hili la Elimu Umeme Foundation, ikiwa ni kwamba UNACO pia tunashughulika na mifumo ambayo inatumia umeme au kwa namna moja au nyingine inadili na mambo ambayo yanasababishwa na hitilafu za umeme. Tunahusika na utoaji huduma za mifumo ya kuzima moto, automatic fire suppression system, ambayo inajulikana kwa jina la condensed aerosol fire suppression system, ambayo inatokea Ulaya, kampuni inaitwa Firepro, ambayo ni nchi ya Cyprus ndio inayozalisha hii teknolojia. Ndio, katika uzimaji wa moto wa hii system inazima kwa kutumia kitu kinachoitwa chemical chain reaction kati ya fire na ile compound ya aerosol,
ambayo compound aerosol by nature ni potassium carbonate salt. Kwa katika uzimaji wa moto tunaona kabisa iko tofauti kidogo na mifumo mingine ambayo tumekuwa tukizoea, na mfumo huu una uwezo wa kutambua kwamba kuna moto, pia vile vile unaweza kufanya suppression automatically pale ambapo hitilafu ya moto inapotokea. Leo hii tumefurahishwa sana kushiriki hapa kwa sababu tunajua umeme pia unachangia katika masuala mbalimbali ambayo yanasababisha moto, na hitilafu za umeme zinapotokea mara nyingi tunaona mioto mingi inatokea na majengo yanaungua. Hivyo tunatoa mwarubaini au solution ambayo itawezesha kuzima moto pale ambapo changamoto kama hiyo inapotokea bila wewe kufika, kwa sababu inafanya kazi ya kutambua na kuzima yenyewe bila mtu yeyote kufika pale kwa ajili ya kuifanya ifanye kazi. Na tumeshafanya hii testi katika sehemu mbalimbali ikiwemo kwa Jeshi la Zimamoto Tanzania, na Jeshi la Zimamoto wakatupatia kibali halisi kabisa cha kuuza, kudesign na kusambaza sehemu zote za Tanzania huu mfumo, ili tuweze kupambana ili janga la moto ambalo linasababishwa na sababu mbalimbali zikiwemo matatizo yanayosababishwa na umeme. Ninawashukuru sana na nawapongeza sana kwa tukio hili zito. Asanteni.